Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwako na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombe na wengine. Ndoto Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombe na hao wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto maji unayachota au umebeba au unajipima kwa kusimama ndani ya maji unajipima. Unajua wengine kama kuna wakati wao tunaenda baharini au mtoni au kwenye kisima, unasogea mpaka sehemu fulani ya maji ya usawa wa miguu yako, unasimama hapo kwa muda mrefu, ukiangalia. Sasa unaota ndotoni unayapima yale maji kwenye miguu yako kwa kusimama juu yake, au unachota maji ndani ya kisima au ya mto au bahari. Maji hayo Mungu anakujulisha kuwa unapimwa kiwango cha nguvu za baraka, kwa kiwango au kwa kipimo cha mafanikio utakachobeba. Kiupako, tunasema kiupako au kinguvu za Mungu, kiupako cha uweza wa Mungu wa kubeba, kuhimili. Lazima upimwe hicho unachotakiwa ubebeshwe, usije ukabebeshwa kumbe ni kiwango ambacho ni uzito wake au nguvu zake zitakuzidi. Kwa hiyo unasimama kwenye ukingo wa mto au wa bahari, unasogea kuingiza maji yako kwenye maji. Ukiota ndotoni, Mungu anakupimisha baraka za ukubwa na uwingi wa upako au nguvu zake ambazo utaweza kuzihimili, kuzibeba. Kwa umri huo ulionao kiroho, unaweza kuhimili kubeba kiwango cha nguvu za baraka zinazotoka kwa Mungu kwa kiwango gani utakachobeba. Ukisoma Ezekieli 47:3-6, Biblia inasemaje? Kupimwa kiwango cha upako au nguvu za baraka zinazokujia, ili uweze kuhimili kuzibeba. Kwa umri wa kiroho unapimwa kwanza, ili uweze kubebeshwa hicho. Hata gari lolote linalobeba tani zozote, mzigo wote, lazima liwe linapimwa kwanza. Hicho linachoweza kubebwa hapo kikapakiwa juu yake lina tani ngapi ya kuweza kubebwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndivyo hata sisi tunapimwa hizo nguvu za baraka za upako unakujia. Kwa baraka za nguvu za Mungu zinazokujia, lazima upimwe kuanzia kwenye utayari wako. Miguu ni utayari. Kuanzia kwenye utayari wako, unaweza ukaogopa kwa kiwango gani? Utaogopa maji ya chini kwenye nyayo, au yanayosogea, au ya gotini, au ya kifuani, au ya juu ya kichwa? Kwa hiyo unapimwa ili uweze kupokea hizo baraka ambazo Mungu anazotaka, ili ukazitendee kazi kwa faida yake Mwenyezi Mungu, faida yake yeye Mungu anazoziachilia kwako. Hiyo ukisoma 47:3 na kuendelea, Biblia inasemaje? 47:3 na kuendelea, Biblia inasemaje? Yule mtu kwa ufito wake wa kupimia akapima mita 5 kwenda chini upande wa mashariki, akapitisha kwenye maji, akanipitisha kwenye maji. Sikiliza, unapima kwa kusogea viwango vya nyayo zako na miguu yako, magoti yako. Maji hayo unaingia wakati unaota ndoto, yanafikia wapi wakati umeota hiyo ndoto? Kifuani, kwenye goti, au chini, au umezama kabisa. Akanipima mita 500 kwenda chini upande wa mashariki, akanipitisha kwenda kwenye maji yalifika kwenye nyayo tu. Anapima hapo. Kisha akapima tena mita 500, akaniongoza kuvuka maji yakafika mpaka magotini yangu. Akapima tena mita nyingine 500, naye akaniongoza kuvuka maji yakafika mpaka kiunoni mwangu. Akapima mita 500 nyingine, na mto ukawa na kirindi kirefu, hata sikuweza kuvuka tena. Haikuwezekana kuvuka ila kwa kuogelea. Kwa hiyo aliweza kuogelea, aliweza kuhimili ule nguvu za upako za baraka ambazo Mungu ameachilia kwake. Alisema hata ilipofikia ile mita, maji yalikuwa na kilindi kirefu, upako ule, nguvu zilimzidi. Yani nguvu za Mungu zilizoachiliwa kwa mtu huyo Ezekieli zilikuwa nyingi sana. Hakuweza tena bali kwa kuogelea. Kwa hiyo alifaulu. Mungu anakujulisha
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaweza kufanikiwa upako wa magotini. Usiishie tu kwenye nyayo, usiishie tu kwenye magoti, usiishie tu kiunoni, usiishie tu kifuani, bali uweze kuzidi hata ukaogelee, ukashinde majaribu. Kama Yesu alivyotembea juu ya maji, alishinda majaribu yanayotokana kwa wingi wa watu juu ya maji. Alitembea majaribu yote na kila nguvu yote iliyo juu ya wanadamu alishinda Yesu. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu akujulishe upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anakujulisha nguvu zake zinazoachiliwa kwako kuanzia kwenye unyaya, kukupima hayo maji ili achilie ni kiwango gani unaweza kubebeshwa hizo baraka zake, au utashindwa kabisa na hutastahimili hizo baraka zake na kurudia maji yakiwa magotini na kukimbia. Asante kunisikiliza, usikimbie. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema. Amen.